Hoko panda. Mpenzi msikilizaji wa Funze TV. Mimi ni yule yule. Doto Lazao. Nimekuletea wachambuzi hawa tunachambua kitu ambacho utakisikiliza hivi now. Ni kashikashi mambunja mbunja. Mambwelele mbwelele. Hebwana hapa nyuma niko na amesomea mambo ya uchumi wa viwanda. Huyu amesomea uchumi wa kilimo. Unaweza kujitambulisha kwa jina? Kwa jina shika mic, shika tu hivi mimi nakushikia. Okay. Kwa jina naitwa Daniel Shinji, ni mchambuzi wa swala ya manyunyu ya mvua. Mchambuzi. Umeelewa swali wewe? Nimesema wewe msikilizaji anaona hapo nimesema wewe. Umesomea mambo ya kilimo, huyu ni viwanda. Usifanye kama hujasikia swali. Usishike mic kaka. Kwa kweli mpira wa leo utakuwa ni mzuri sana, naamini kwamba Singida United wanaweza kufungwa pia na Manchester United. Yana acha bangi. Hebu jichambue. Yaani kila mtu, yani hii dunia hii. Si nisemeje? Mke wa mtu sio unajua. Yaani baada ya kutembea na mke wangu naenda kutembea na mke wangu. Eti kisa kunafanana, kisa unafanana tabia, unafanana sisi. Rege una akili mambo. Wewe nishampeleka mpaka kwa mwenyekiti, sio tu kwa mwenyekiti, mpaka na kwa wazazi alishafika huyu na hataki kusikia. Sasa kitakachomkuta atajua mwenyewe. Sasa hebu eleze watazamaji, hiyo PhD ya kilimo umeipata wapi? Huu usomaji unaomfanya huyu jamaa, huu usomaji anajifanya yeye ni dokta, amesoma sana, ndio kinampa kiburi cha kwenda kutembea na mke wangu hadi kisalimzalisha. Na wewe una nini? Mimi kwa kweli ninavyoona mvua inayokuja sasa hivi itakuwa ni mvua kubwa sana, na watu tu wajiandae kwa sababu itakuwa ni hatari kwa jinsi ninavyoona. Angalia kaskazini mashariki huko uwanja, naona mvua zimechachamaa kabisa na mawe, mvua za mawe ziko. Labda mjanelewa ninachokumaanisha. Mimi nyinyi nimekuja hapa kuwaoji. Msianze kunita mambo ya mtawachoma mibisu nyinyi. Mimi nakuuliza wewe, mwambie mtazamaji, wewe umesomea nini na wewe umesomea nini? God have mercy upon us. Sisi mimi nimesomea kutengeneza hizo kofia ulizozivaa wewe. Kwa mfano kama hii kofia hii nilishona nilishona kijijini nikiwa na bibi yangu, na bibi yangu ndo alinifundisha kushona hizi vitu na nzuri kabisa. Nadhani umeona wewe mwenyewe jinsi nilivyopendeza. Naweza nikachukua hata wewe binti yako. Umeona nilivyopendeza kabisa, ndugu mtangazaji, na nimependeza sana kwa kweli. Niko vizuri. Anajifanya sasa ni mwanasiasa mpaka imefikia muda sana, namwambia mke wangu kwamba anataka mtengenezee ulimwengu wa kwake. Yaani amtoe kwenye hii dunia, ampeleke kwenye dunia ya kwake. Wewe unaweza kutengeneza dunia wewe? Atakupeleza. Mimi nasikia njaa kwa sasa hivi. Naomba sasa nikale, nadhani nilikuwa nimeweka maharage na nadhani maharage yanaweza kaungua na naomba nikaongezee maji kidogo ili tuendelee na uchambuzi wa mandazi. Nani? Mungu umeharibika mwe ndaka kuja. Ndugu mtangazaji, tayari nishakwambia hivi. Mimi asini nenda shuleni na ninasoma darasa la pili. Nimetoka tu darasani mara moja. Nikasema nije kuwasikiliza ili kuwasikiliza nyinyi mnavyozungumza. Lakini sasa ndio mtu umekaribia sasa wa kuaga jamani, moja kwa moja wale ambao hawajala wale ili mambo mengine yaendelee. Uzuri usiku. Acha pombe zinakuja na wachaga mnaham sana na pombe, naona mmekaa huko mnatuangalia. Pombe zinakuja wachaga, niendeleeni tu kukaa na namda sio mrefu maketi ya pombe. Jamani kwa nini ndimi nalikuja? God have mercy upon us. Unaona niko na dharau. Hoko panda.